Yeah, more this time around. Yeah. Support mama. Ah, all the best. Thank you. Yeah, thank you. Tuko pamoja hii siku yote pamoja kabisa. Asante sana. Tunapangia hapa. Sawa sawa. Tunaomba mheshimiwa, mheshimiwa yako tafadhali. Tunaomba tushikilie huyu mama. Sasa tunaomba hivi tafadhali. Unajua kanaweza fanya kitu kidogo tu. Sasa tupata nafasi ya kuongea. Support huyu mama tafadhali. By the way, kesho hata wasi wanapewa nafasi. Naomba tafadhali. Ukiona tu hapo mtu mjipanga hapo. Ni watu wanaongelea. Kabisa. Unaongea haraka. Asante sana. Yaani gari ipia kusimamisha unajipanga. Ndio siasa uwalikwi kama harusi. Ni karata. Hadi sasa mzazi wa msichana aongee. Unajipanga nafasi. Unaongea darajani. Thank you very much. Na hakuna mtu ndio kwa strategy. Hasa nation. Kila mtu yuko ndani. Even where we have just come from. Even most MCA babu pia huyo anafanya kazi ya kuuza sera kuuza chama. Tunaona